Swafi kabisa bwana, mambo vipi, uhali gani mtu wa Mungu popote pale ulipo, kutoka county 003 Kilifi County, Cates of Pastor Ezekiel Odero. We are live from Mavweni, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, kuna shock news ambayo imegusa sana mioyo ya Wakenya wengi hata tunavyozungumza sasa hivi. Lakini moja kwa moja, kabla tuanze kabisa mazungumzo yetu, labda kwanza tutazame tukio lenyewe lilivyo, alafu narejea. Brian Chira, hata kama amekufa, ameacha legacy gani? Sisi kama wavijana tunaweza kuproud tuende line naye mbele. Tuseme Brian Chira alikuwa hivi na hivi. Huyu kijana alikuwa anasema ati yeye anakulwa nyuma na yeye yani anakuwa hata kama Mungu alikuandikia 70 years anasema this no need. Wacha nikate mwaka zake. Akakufa kama kuna 30. Juu huyu akiproceed mpaka afike 70 years na vile anatembeza hii nyuma yake. Wangapi wanatachukua tabia yake? Tabia mbaya. Hata kama ukumchari, huko na tabia mbaya bwana. Hata mali umelala, Mungu amekuchukia. Sikudanganyi. Hii hata Biblia ukisoma from Genesis to Revelation, uwezi pata mwanaume alikuwa anafanya hiyo kazi alikuwa anafanya. Kuna na wale walifanya walichomwa. Mimi nasema hapa Kenya. Kuna challenges tunaona hapa Kenya. Kulingana na tabia yetu. Masaa walileta wanaume wawane. Ndi akina Brian Chira walitoka. Eh? Akasema yeye. Pesa. Hata ukisoma River and the Source. Page 198. About. About na Margaret Angora. About Vera. Na Becky. Becky ya kikufa. Aliandika wili yake. Akamwambia oro brother yake. Ende usome. Money cannot buy life. Niyotea kumambia Brian Chira, unaweza enjoy dunia, lakini pesa, uwezi bai nae maisha. Ulipata pesa, ukiuza matako yako. Lewi, Mungu alikasika na wewe. Safi, which is okay, which is fine. Sasa, iko hivi mtu wa Mungu. Maandiko yanasema wazi kabisa, maandiko yanasema wazi. Kama mtu akifa, matendo yake yanamfuata, mzigo utaubeba mwenyewe. Unabwana, maandiko yanasema wazi kabisa. Hata kuna wimbo ulimbo na kiande kwamba unasema hey, maandiko yanasema wazi, kama mtu akifa matendo yake yamfuata, mzigo utabeba mwenyewe. Wacheni kidomo domo. Alimba kiande. Apostle Kiande alitufundisha vizuri. Sasa mimi nataka kukuuliza, kama mtu alikuwa mwizi, muombee mweke mahali pema peponi. Alikuwa malaya tunamjua, alikuwa kahaba tunamjua, muombe mweke mahali pema peponi. Alikuwa na bibi wa pili tunamjua, muombe mweke mahali pema peponi. Alikuwa ni muongo tunamjua, muombe mweke mahali pema peponi. Hichi kilichotokea jana kweli kweli, mtu wa Mungu unaweza ukakisupport kweli? Hata kama ndio, kila mtu ana mabaya yake binafsi, kila mtu huwa anafanyaga, no one is perfect, kweli unaweza ukakisupport? Mimi nimekataa. Mimi on behalf of Bible official and kurumzima, mimi nimekataa kwamba mimi siwezi nikakisapoti hichi ambacho watu walichokisema. Okay, labda iko hivi, labda nikukumbushe tu kidogo kwamba kuna maandiko yanasema na Biblia pia inasema kwamba ukihitaji vitu vyote, kwanza utafuteni ufalme wa mbinguni na hayo yote ambayo mnayahitaji mtazidishiwa. Unaona bwana? Ukitaka shamba utaipata tu. Ukitaka gari utalipata tu. Ukitaka umaarufu utaupata tu. Lakini kwanza utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo yote mnayohitaji Mungu atawazidishia. Sawa, huyu jamaa alidid wrong. Na ni kwanza ngoja nikuelezee kwanza kidogo kuhusu Brian Chira kabla labda sija kuelezea nini. Unaona huyu Brian Chira mimi namjua vizuri. Na si eti namjua eti namjua hiyo ya kumjua wewe unavyofikiria. Namjua hivi kwenye engo mbili. Engo ya kwanza kabisa, kuna wakati nilikuwa nafanya mishemishe zangu Nairobi. Nikiwa tu na struggle tu nikijitafuta tu kwenye hizi mambo za media nini na kila kitu. Nilikuwa nafanya kwenye channel nyingine ya jamaa fulani ya udaku. Number one, tukamiti na yeye National Theater, Kenya National Theater pale opposite KBC, Radio Taifa, Kenya Broadcasting, yes, malizia mbele yako. Number mbili, Brian Chira mimi nilimiti maeneo ya Ruaka mahali anaishi. Sawa, maeneo ya Ruaka ndo anakoishi, na mimi nilimiti huko. Na hata huo muda sasa wakati najitafuta tafuta hivo, nikafikiria kabisa kwa sababu yeye ndo alikuwa na trend, nikamwambia bro kama vipi unaweza niendoze. Unaona? Sasa hiyo ni ya pili. Ya tatu kabisa mimi nimekutana naye akiwa amebebwa na nduthi.
na nikamshautia kabisa Chira na nikamsimamisha na akasimama. Sasa tukao tunazungumza pale bwana, mimi nilikuwa naona kama vipi ani ndozi, yani kuindoziwa vipi? Ani ndozi azin labda antaje tu atajina ama tuende tu TikTok live na yeye. At least watu fans watan recognize. Hizo zilikuwa tu ni miongoni mwa haso zangu ambazo nilikuwa na struggle wakati nimeandikwa na yule jamaa wa channel ya Udaku, sitakwambia jina lake. Manake sitaki kumpa mileage, manake kwanza hairuhusiwi kabisa. Unaona bwana? Sasa mimi I know the guy, namjua. Ndio hata kama alikuwa na maumbile kitofauti kama vile wanavyomtafsiri, na yeye mwenyewe pia alikuwa anadhihirisha hivyo. Lakini tutoke huko. Huko hapa tuhusu. Tutoke huko. Turudi kwenye pointi ya msingi. Kwamba hata kama alikuwa mtu mbaya, mweke mahali pema peponi. Ndio. Unaona bwana? Lakini watu wa Mungu cha mwisho hapa kwamba ni tutafute ufalme wa mbinguni. Sisi ni vijana wa roho. Tutafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Hayo yote ambayo tunayahitaji tutazidishiwa. Maandiko mbona yako wazi kabisa? Kwa hivyo hapa huyu jamaa, okay, uwezi ukamjaji mtu kwa sababu kazi ya kujaji tunamwachia Mungu we. Lakini kwa mfano kama ilikuwa ni kumuadvise kwamba angeachana na hayo mambo ambayo alikuwa anayafanya, kwanza atafute ufalme wa mbinguni ama aokoke. Mbona ukiokoka tu kwa Yesu kuna raha, watu wa Mungu? Kwa Yesu kuna raha, vyote ambavyo tunavihitaji kwa Yesu tutavipata, mtu wa Mungu. Mimi sitaki nikuchoshe sana na maneno. Sitaki nikuchoshe sana, kwanza leo ni Sunday, tujiandae tuende kanisani, tufanye wanaofanya ya kufanya wafanye kwa sababu leo ni Sunday, ni siku ya Mungu. Lakini tuliombe ili taifa, especially vijana, watu wa Mungu. Especially hata upotoshaji ambao unafanywa tu ili mradi watu wa make story na mambo mengine ya kuongea ajabu ajabu kama hayo. Huna hata staha, mtu wa Mungu. Labda ni kuachia tu hapo, mtu wa Mungu, uendelee kujaji hapo, uelewa kwanza hii video manake, then ndo ucomment. Alafu niambie wewe umefurahia au hujafurahia. Chochote tu, hisia zako zote ambazo unazo. Ukituambia tu sisi tutazifanyia kazi. Chochote tuambie. Asante sana mtu wa Mungu, live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. I'm out and bye for now. Shalom.